Hi guys, what's up everybody? Awila the girl here. Guys, my hair looks bad. I have to put on this coffee. I'm in town waiting for my sister. You want to go to Toy Market? Guys, I've never been to Toy Market. Takunikuja in Nairobi. It's my first time. Nakim sinicheke, but I have to go. We are going to look for some clothes for our babies. So I'm waiting for hire. Ngoja mtu town ni kazi. Uy, mtu wangu, but I have to. Actually, at least it's a mask to go to town. Shady toy. Guys, see, tuonane Toy Market. Let me wait for her. Chilax to apa. She's on the way. Ya karibu kufika. Then we go. See you. Nice. Bye. See you. Let's meet the other side. Ndio huyo. Say hi. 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 Sasa tumetoka tunaenda Toy Market. See you guys. Pige sabu. Supu. I like this. That's so nice. Choy. Oh. Wewe. And do you again? Oh, go on, Leonie, go get a demand. Sam.
leo lazima ningewawish. Aki hata siku kula breakfast. Mwende tu mnibaye tu chipo. Chipo mwito. Ati fish. Hebu onyesha hiyo ya mwanaume. Wewe. We. Ni poa. Mm. Kwa mimi ndio mdosi. Kung'orota usiku kumepigwa marufuku. Ah, ndio hiyo kung'orota usiku. Kung'orota usiku. Kung'orota imepigwa marufuku. Hakuna kung'orota za beach. Yeah. Hey, I only have, I'm remaining without much. We are broke now. We need to go back. We are no longer cool kids. Tuko cool kids. We are almost done. Bei za huku ni iko tu moderate anyway, but things are good this side. Tunaenda hivi. Paka bra tunafima. Hatuwezi toka bure huku. Ina ni kazi. Iko poa. Baada unauzaje? Mimi nataka panga sikachana. Paka naacha moja kwa moja mpini. Paka naacha. Check this out. You told me this mockery. This mockery. Take two wheels, uncle. On my side. Tu kona sports. Amechukua hizi ndio. Haijakuwa mimi ajapotea ongeza. Lakini hivyo. Ki vitu ni poa huku to market by the way. I think so good here. Come over test. Oh my. We are now done with doing our shopping. We are going back to town. Mzigo zimebebwa hapa. Zingine ndio hizi. Utaninielewa, utaninielewa. Guys, I'm going to end this video here. Thank you for watching. Subscribe. Bye. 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 See you in the next video. Bye.